Naam, asalamu alaykum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye taarifa za Darubini ya Channel 1. Naitwa Ahmed Jumabalo, kipenda niite AJB. Lensa Odingo ndio msaidizi wetu kwa lugha ya ishara. Nami mtazamaji nafahamika kama Gladys Mungai. Kumbuka unaweza kutueleza hasa hasa siku ya leo ulikuwa unaombea nini, ikizingatiwa kwamba ni siku ya maombi katika taifa la Kenya. Sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambao ni KBC Channel 1. Naam, mtazamaji, kwenye taarifa yetu kuu, Rais William Ruto amepuzilia mbali madai ya matumizi mabaya ya rasilimali za umma wakati wa ziara yake ya hivi majuzi nchini Marekani. Rais William Ruto ambaye aliongoza Wakenya katika maombi ya kitaifa ambayo hufanyika kila mwaka, alisema ziara hiyo ilimgharimu mlipa ushuru shilingi milioni 10 tu, na kwamba ndege aliyosafiria haikuwa ya gharama ya juu. Aidha, Rais Ruto amesisitiza kuwa atahakikisha matumizi ya busara ya rasilimali za umma. Viongozi na Wakenya kwa ujumla walijumuika jijini Nairobi Alhamisi asubuhi kwa maombi ya kitaifa ambayo kauli mbiu yake ilikuwa kuwa na matumaini ya taifa chini ya uongozi wa mabunge yote mawili. Rais Ruto ambaye aliongoza hafla hiyo alisisitiza umuhimu wa maombi kwa taifa. We went to Nyayo Stadium and prayed. And God give us rains. Today, we have enough food in Kenya. It is amazing what God can do. Aidha, Rais alichukua fursa hiyo kugusia mdahalo unaoendelea kuhusiana na gharama ya safari yake hivi majuzi kule Marekani iliyomgharimu mlipa ushuru. Rais Ruto akisema kuwa ndege iliyotumika katika safari hiyo haikuwa ya gharama ya juu. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, go book Kenya Airways. Yeah. So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Hata hivyo, semi za utani kwenye hafla hiyo hazikukosekana. Your Excellency, our spouses, led by mine, Pastor Dorcas, were demanding that we emulate the president and hold their hand wherever we go. Ukiwa rafiki yangu na mtu wangu, lazima nikuibie siri. Nimepata habari. Kwa hiyo maneno utaitwa kwa main conference alafu utajibu. It is true that I have been summoned by the main conference. Kadhalika, Rais alisema kuwa uchumi wa taifa unaendelea kuimarika na kwamba atahakikisha matumizi ya busara ya rasilimali za nchi. As I tell others to tighten up their belt, mine must be where to begin. So relax, you know, and the debate must end, because I am that responsible. And it is going to be that way. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo nao wakaitikia wito wa rais. And even just for our country to have that respectful stage of having a state visit, we should be singing about it as Kenya. And when we don't do that, actually, people don't realize that those negative stories we write in the blogs and in the press about our own country even make people not want to come and invest in Kenya. The president has given his say, he's tech and in this whole thing, let's just be united, cool down the political temperatures, you know, try to avoid unnecessary squabbles and antagonistic politics, move forward as a country. Hafla hiyo huadhimishwa kila mwaka kwa lengo la kukuza mshikamano miongoni mwa Wakenya. Licha ya jumbe za tumaini kutolewa kwa Wakenya katika hafla hii ya maombi ya kitaifa, viongozi wametakiwa kuwa mstari wa mbele kusukuma gurudumu hili la tumaini. Kamchemenza, Darubini, katika uwanja wa Safari Park, Nairobi.